Na hiyo ndio tunaambia machiefs wote katika hii mkoa. Lazima wahakikishe wamebuni kamati ya amani katika mashinani, katika sub location. Katika sub location. Unajua chief ingawa anatoka jamii, lakini ukivaa hiyo uniform wewe una kabila. Na ukiona unataka kuvaa uniform na wewe na kabila, yani nitakwambia rudisha uniform ya serikali. Weka nyumbani na kabila yako. Tupate mtu ambaye hana kabila. As a chief you have no tribe. Tribe yako ni Kenya. Jamii yako ni Kenya. Hakikisha katika sub location yako hakuna mtu anachafua amani katika hii mkoa. That is the belief we want to put to all our chiefs.